chakwiri. Ya chakwiri ya nona. Kwa mwana chakwiri ya nona. Kwa ni kunga mwana chakwiri. Aya, nagoki. Kono ati mwa ndiye. Ndi pa nda kwa kio ndio patukure. Iyo kila kitu. Eh, to ndui. Paja. Kwaita kuwa. Sasa ile ukora iliyoko hata ukilalamika ni kama usikilizwi. Wakubwa ndio wanasikilizwa. Na kama ni kesi, sasa ile mnaendelea na kesi, wakubwa anakuja anaingilia ndio waamuzi. Unaitizwa wasee lakini wasee wafanyi kazi. Hao wakubwa ndio wanaamua. Ila sida kapisa ni ya masivu yetu. Sababu yake tukiwa tukienda juu ataenda juu. Halafu siku hizo tulikuwa hapa na kesi ya shivu. Sababu shivu alikuwa hapa. Siku hizo tulikuwa hapa na kesi ya shivu. Sababu shivu alikuwa hapa. Na sababu shivu hata anaenda mpaka kwa DC akavinga akasema hiyo maneno yote tumemaliza. Nyinyi naona zina yetu ni hiyo tu. Hii samba tunapokonywa tu kwa zidi ya mazao ya shivu wetu.